Mutasarin. Kamati ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii yakataa kujadili randama ya makadirio ya bajeti ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kutotenga bajeti ya TBC na Benki ya Maendeleo ya Vijana. Rais Jakaya Kikwete azindua vitabu vya utafiti wa viashiria vya ukimwi na malaria vya mwaka 2012. Walimu wawili wa shule ya sekondari ya Forest mkoani Mbeya wafikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuanzisha mradi haramu wa kupokea na kushawishi rushwa shuleni hapo. Barua ya Rais Bashar al-Assad wa Syria ya kuomba msaada ya wasili mjini Durban nchini Afrika Kusini. Na katika michezo, timu za Simba na Azam zapambana kuifikia Yanga. Tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo kamati ya kudumu ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii imesitisha kujadili randama ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kusema mpaka itakapokutana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti na watendaji wa Wizara ya Fedha na Uchumi, kutokana na kilichoelezwa kuwa wizara hiyo haijatengewa fedha za maendeleo bila ya kuelezwa sababu. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya jamii Jenista Muhagama akiahirisha kikao kati ya kamati hiyo na watendaji wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo walioongozwa na Waziri Dr. Fenela Mukangara, amesema kamati yake haikuwa tayari kujadili alama sifuri zilizokuwa zimewekwa kwenye maeneo mbalimbali ya maendeleo ya taasisi ambayo yalitakiwa kutengewa fedha. Mwandishi wetu Elisha Elia alikuwepo katika kamati hiyo na ni taarifa yake. Pili ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii ikikutana na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na shuhudia wajumbe wa kamati hiyo wakicharuka kutaka wizara hiyo inayoshughulika na vijana walio zaidi ya 60% ya Watanzania ipewe fedha za kutosha kutekeleza majukumu yake. Na ndipo mbunge wa Mbinga Magharibi John Komba alipoomba wabunge wenzake wamuunge mkono kutojadili randama ya makadirio ya bajeti ya wizara hiyo. Tujadili hao watu wa radio au TBC wanajipanua vipi? Kwa sisi itakuwa tunajiondoa katika majukumu yetu. Sisi tunasema hatuwezi kujadili kwa sababu hakuna kitu. Mpaka hao waliotupangia bajeti waje hapa watusikize sisi tunasema nini na wao wanasema nini, tukubaliane.